أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين قالوا وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن
ليقولون ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالي؟ الحمد لله. Umaliza kwenye mtihani. Najisikia furaha kuona nimemaliza mtihani kwa usalama. Tunasubiri ni matokeo tu yale ambayo Allah amepanga. Naam. Hivi wewe ni mkazi wa sehemu gani? Wa Bujumbura. Bujumbura sehemu gani? Kanyosha. Kanyosha ni mara ya kwa kwanza kufika Mwinga. Ndio ndoto ya kwanza nafika Mwinga. Na kuna unatetemeka sana baridi. Ni kweli. Baridi. Haya, tutende kwenye nani? Wakati unaenda kuchukua ni bahasha yako mtihani, ulikuwa unajisikiaje kwenye roho? Nilikuwa najisikia kawaida kwa sababu ni mambo ambayo yamezoeleka, tumeyazoea, tumeshashiriki sehemu nyingi, ndio maana haikuwa ni jambo la hatari, kwa tunaona kawaida. Katika kusoma soma na umesikia wapinzani na wenye mko mnashindana, unategemea kama unaweza kuchukua nafasi ya ngapi? Hapo Allah ndio anajua zaidi. Sasa mimi naweza nikasema hivi, Allah akasema, Allah akapanga hivi. Kwa hiyo natarajia tu sehemu ambayo Allah amepanga yeye ndio nitapokea hiyo insha Allah. Ila natarajia khairi. Jamii ya Kiislamu unaishauri nini kwa ujumla? Jamii ya Kiislamu naishauri kuweza kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusoma Qur'an na kujipamba kwa Qur'an. Ninashauri makundi mawili katika jamii ya Kiislamu. Kundi la kwanza ni watu waweze kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao hawasomaki Qur'ani, wamuogope Allah, wasidi kusoma Qur'ani, wahifadhi Qur'ani, kwa kuwa hiyo ndio manhaji, ndio njia ya Uislamu. Muislam anapashwa aende kama kisi Qur'ani anavyotaka. Lidhan kama kuhifadhi Qur'ani hawezi kwenda hivyo. Kwa hiyo tunawahimiza Waislamu kuweza kuhifadhi Qur'ani, awe ni mkubwa awe ni mdogo, ahifadhi Qur'ani, ajipe muda wake. Mtu anaweza kujipa muda akaika mligala, akaika huku na huku, alafu ahifadhi Qur'ani. Lakini akichukua hata usiku hata dakika 30, akachukua japo aya 5 au aya 1, usiku nzima saa 24 unachukua dakika 30, umepotelewa nini? Unahifadhi Qur'ani. Wallahi ni jambo lizuri sana, unamuonesha Allah kwamba unaipenda Qur'ani. Kwa hiyo hiyo ni kuna kwanza tunalolishauri la Waislamu kuweza kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na wahifadhi Qur'ani. Ama kundi la pili ni kwa wale ambao waliohifadhi Qur'ani. Tunawahimiza wamche Allah, wajipambe kwa tabia za Qur'ani. Kwa kuwa wengi miongoni mwetu tumehifadhi Qur'ani lakini hatuna mapambo ya Qur'ani. Hatukujipamba sababu na Qur'ani. Sasa hiyo ndio sababu tuko nalo. Maana yake wengi wetu hatukuhifadhi Qur'ani lillah. Kumbe lazima tusafishe nia zetu, tuhifadhi Qur'ani kwa ajili Allah na tujipambe kwa tabia za Qur'ani. Kama sisi alivyosema Aisha radhiallahu anha, kana khuluquhu ay an-nabi al-Qur'an. Eti tabia zake, yani mtume tabia zake ilikuwa ni Qur'an. Kwa hiyo mtume tabia yake ilikuwa ni Qur'an, na sisi tumeamrishwa aje? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Naam. Vijana wengi wa Kiislamu hawapendi kusoma Qur'ani, uhuni na nini, au unaweza kuwashauri nini? Tunawashauri, tunawaambia
wasizubazwe na dunia, kwa kuwa dunia inaondoka. Kwanza sisi tumekuta pa dunia, sisi tutaiacha. Tumekuta dunia na sisi tutaiacha. Hakuna kwenye wakati wetu huyu hataishi zaidi ya miaka ambayo aliyoishi Adam. Adam aliishi katika dunia ni miaka mingi, lakini leo iko wapi? Kaondoka. Hiyo dunia isitudanganye, tukapumbazwa na dunia. Tuachane na dunia, tuache mambo ya uhuni ambayo inaambatana na dunia, tufuatane yale ambayo yanaambatana na akhira. Yaani mtu aishi katika dunia yake anajua kwamba mimi niko mgeni, nitaondoka muda ni muda. Kwa hiyo kama unajua mimi niko mgeni nitaondoka, maana yake inakupasha nini? Inakupasha unakuwa unajipamba. Unajihimiza yale ambayo itakusaidia katika safari yako. Naona kama alivyosema mshairi, man al-gharib laysa al-gharib gharib shani shami wal yamani innama al-gharib gharib al-lakhda wal kafani innal muqima lahu innal gharib lahu haqqun li ghurbatihi ala al-muqimina fil awtani wasakani safari ba'idun wa zadi la yuballighani. Hapa ndo makusudio. Safari ni ndefu, safari ni ndefu, lakini mapambo, pambo langu la safari haliwezi kunifikisha kwenye naelekea. Kwa hiyo kumbe safari yetu tungali tunakwenda, tumetoka tumboni, tuko duniani, kesho kaburini, kesho akhira. Idhani mtu anajua zito ni safari uko unakwenda, jitahidi ujiandalie safari yako, uache na upuuzi ule ambao utakao uacha hapa duniani. Kwa hiyo insha Allah tunahimiza vijana kuweza kumwogopa Allah, wamche Allah kwenye hali zao zote, wajirejee, wahifadhi Qurani na wafuate mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Neno lingine naweza kukuuliza, wakati unaupata mwaliko, mwaliko wa kushiriki kwenye mashindano haya, ulikuwa sehemu gani, ulipokeaje? Nilipopata mwaliko huyu nilipata ni kwenye simu. Nilikuwa niko nyumbani, nikaona tu nimepata mwaliko. Nikaushikilia vizuri kwa sababu ni mwaliko wa watu kuja kushindana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah ndio ashatupa ruhusa hiyo, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Idhan nikasema acha tukashindishane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuone kwenye viwango vyetu vya kuhifadhi vimefikia, na tuone ni wangapi ambao katika Uislamu wamefika mbali kwenye kuhifadhi Qur'ani. Hali kama hiyo, naam, nimepokea vizuri jambo hilo, mashallah. Allah alipe khair walioliandaa. Naam. Swali la mwisho, swali la mwisho, kama ikitokea ukawa so, jina lako likaitwa nani la mwisho, utaipokea jina? Siwezi kulaumu kwa sababu utakuwa kashapanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitavumilia na nitasubiri. Kama inavyojulikana, subra imegawanyika aina tatu: kuna kusubiri kwa mtu kumtii Allah, kuna kusubiri kwa mtu kuacha maasi Allah, na kuna kusubiri kwenye makadara ya Allah, yani kusubiri yale ambayo Allah ameyapanga. Idhan Allah atakuwa amepanga, qaddara Allah wa mashaa fa'al. Sisi kusema lolote, nitaumia sababu ni wanadamu, alqalba yahzan wal aina tadma, asli nafsi na inahuzunika, na jicho linatoa machozi kwa huzuni. Lakini la naqulu illa ma yurdi rabbana, hatusemi isipokuwa la ambayo yanamridhisha mola wetu subhanahu wa ta'ala. Lidhan nitavumilia na nitamshukuru tu Allah. Tajtahidi siku nyingine insha Allah nifanye vizuri zaidi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, ila insha Allah natarajia khairi. Shehe, na kuona bado kijana, unaelekea kuoa, unaelekea kumtafuta mwenzi wako, ikifika wakati wa kumpata mwenzi wako, roho yako inafikiria kumooa mwanamke wa aina gani? Roho yangu inafikiria kumooa mwanamke ambao Mtume alinihusia sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tukiishi na wasia za Mtume hatuwezi kupata tabu katika maisha yetu, wala huwezi kuteseka. Na hasatan wanawake wa kwenye wakati wetu huyu wengi wameharibika. Lakini ukimpata tu mwanamke ambaye kawafiki kaambatana na sharti za Mtume au na wasia za Mtume, unakuwa umefaulu kweli vizuri sana. Ndio maana mtu anapaswa utulie kuoa, kwa sababu ukikosea kuoa shekhe, umekosea kila kitu. Bora ukosee mengine, usikosee kuoa, unaweza kusala shekhe. Lidhan natarajia kumwoa mwanamke ambaye Mtume alinusia, yule ambaye ni wa dini, ambaye ni wa dini, mutadayana, mwenye dini, na pia wadhatu al-akhlaq, na mwenye tabia nzuri. Sio tu mwenye dini, kwa sababu kuna wenye dini alafu wana tabia nzuri. Lidhan
unamwoa mwenye dini na mwenye tabia nzuri. Huyo ndio ambaye ninatarajia kumwoa, na natarajia kwamba huyo atakapokuja roho yangu itakuwa imefurahika naye, kama kisi mtume alivyonihusia, ukitaka kuoa muoe mwanamke ambaye unapomwangalia na kufurahisha. Kwa hiyo kumwangalia uzuri wake na nini, umeridhika naye, ukimwamrisha anakutii, na ukiwa haupo anakuhifadhi. Lidhan natarajia kutoka kwa Allah kwamba huyo atakuwa ameridhisha moyo wangu, huyo ambaye atakuwa ni wa dini na tabia. Nafikiri hakuna mtu anapenda kumwoa mwanamke mbaya, kila mtu anapenda mwanamke mzuri, na huyo mwenye dini na tabia inshallah natarajia kwamba atakuwa ni mzuri kwangu. Naam. Ukijaliwa kupata mtoto, ni tabia gani ambayo haupendi mtoto wako aje kulisi kutoka kwako? Sipendi harisi. Tabia ambayo mtoto wangu sipendi harisi kutoka kwangu, moja ya ulizi. Zamani nilikuwa niko mlizi sana wakati niko mdogo, nilikuwa nalia sana, hiyo ni moja. Afu mimi sipendagi watoto walizi. Ama tabia nyingine ya uguruguru, zamani nilikuwa mguruguru sana. Na mimi sipendi mtoto wangu awe mguruguru. Ni uguruguru tu ile, labda kwenda mtu unarukaruka vitu, unapandapanda maukuta, hivyo tu. Sio uguruguru ile mbaya, lakini sipendi mtoto wangu awe hivyo. Napenda mtoto wangu awe na tabia nzuri. Hizo ndio katika tabia ambazo mimi sipendi mwanangu awe nazo kutoka kwangu. Na haya shehe, tunakutakia kila la kheri. Amina, nyinyi pia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قبلهم إلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون ولا أهلكنا من قرية إلا ولها منذرون وما أهلكنا من قرية إلا ولها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المنذرين فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض عشيرتك الأقربين واخفض لهما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. في بشيخ الحمد لله وكويدي نمشكور والله سجينا نية وجينا ميتوناني kwa jina maarufu naitwa Niungeko Ibrahim. Niungeko Ibrahim, wewe ni mkazi wa sehemu gani? Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Bujumbura na naishi kwenye mtaa wa Kanyosha. Mtaa wa Kanyosha, ni mara kwanza yako kufika Mwinga? Ndiyo, kiukweli mimi ndo mara kwanza kufika katika mji huu wa Mwinga, bali nilikuwa nikikusikia kwa jina na nikawa nimetamani kwa muda mrefu niweze kupata fursa ya kuweza kufika. Sasa alhamdulillah, kwa kweli na Mungu amenijalia nimeweza kupafika. Wakati unafika Mwinga, ulipokelewa aje na mapokezi uliyachukulia aje, umefurahia? Kwa kweli mapokezi yalikuwa ni mazuri, mimi pekee nimefurahia na nimeridhika, sababu sikuwa nategemea kwamba nitapokelewa, juu nilikuwa siwezi nikasema nina ndugu hapa, lakini kwa kweli alhamdulillah nimewakuta Waislamu wa Mwinga wana ule moyo wa kujitolea, yani wametupokea kama vile sisi ni ndugu zao, wakametushika vizuri. Kwa kweli wanastahili kushukuriwa kwa hilo, juu tumepokelewa vizuri. Hata mimi pia kwa kweli nimefurahia. Alafu ulipofika hapa Mwinga, uko hapa kwa ajili ya nini? Kilicho nileta ni kwa ajili ya mashindano ya watu waliohifadhi Qur'ani. Qur'ani kichwani, yani tumesikia kwamba kuna huyu msabaka, na alhamdulillah tukawa tumejiandikisha na tumefika hapa kwa ajili ya kushiriki. Hatukuja kwa ajili ya kingine isipokuwa kuja kushindana katika msabaka huyo. Sheikh, ni mara yako ya kwanza kushiriki kwenye mashindano ya kusoma Qur'ani? Hapana, sio mara yangu ya kwanza hii, bali nakuwa nashiriki kwa kila mwaka. Alhamdulillah, kwa kweli nashiriki na nishashiriki sehemu tofauti tu, ila sehemu za Birimani sio sana. Labda hii ni kama ya pili kwenda Birimani kufahamu sabaka. Ila sehemu za Bujumbura, alhamdulillah, nakuwa najitahidi na nashiriki sehemu tofauti kwenye misabaka iliyokuwa mingi. Umeshashiriki kwenye mashindano mengi Sheikh, haujawahi kuikaba nafasi ya kwanza? Nafasi ya kwanza alhamdulillah nishawahi kuipata. Alhamdulillah, kwa kweli na sio mara kwanza, nadhani zaidi hata mara tatu hivyo, japo unajua mashindano asiyekubali kushindwa sio mshindi, ndio waswahili wanatuambia hivyo. Sasa katika kushiriki ni tawakkuli kwanza, kumtegemea Mwenyezi Mungu, kisha iliyobaki ni kufanya sababu. Baada ya hapo ukishiriki, Allah ndo anajua labda chana kwa amekupangia katika mashindano. Kuna wakati tunapasi na tunatoka na pointi zilizokuwa nzuri, na kuna wengine wakati vinabadilika, labda tunakutana hatukupasi kama gisi tunavyokuwa tunatamani, lakini hali haziwagi sawa kama alivyosema Allah, watilka alayamu nudawiluha baina nnas, na ndo kawaida hiyo ya maisha, hali haiwagi sawa kwa kila wakati, yani kuna hali ambayo utaweza na kuna nyingine hali utakuwa mwenye kushindwa, lakini yote hayo hatukati tamaa yani, bali tunazidi kupambana ili tuweze kuona gisi na sisi tunaweza tukawa wa kwanza kwa kila misabaka ambayo tutakao kuwa tunashiriki insha Allah. Nafasi ya mwisho ndio hiyo imetokea kwako, hiyo utachukuliaje? Kwa kweli nikitoka wa mwisho kwenye mashindano, siwezi nikajihisi furaha. Kwanza nitajisikia kama vile naumia, nasikitika. Lakini yote hayo alhamdulillah, namshukuru Allah na najua kwamba Qur'ani ni muujiza. Kwa kweli katika vitu kama hivi vya mashindano, mtu kutoka wa kwanza na mtu kushindwa si kwa matashi yao, bali inakuwa ni taufiki na makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala anavyokuwa amekuandalia. Juu Qur'ani hii sikudanganyi, kwa kweli haina rafiki, yani haina mwenye nayo. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na ukitaka labda baki na wewe lazima uweze kuzidisha sana kufanya muraja, yani kusoma usiku na mchana ili kuweza kuyahifadhi vizuri. La sivyo ukiacha ukasema kwamba mimi nishagehifadhi hata misabaka nitashiriki nitatoka wa kwanza, hapana, haiwezi kawa hivyo, bali inabidi maandalizi. Sasa mimi itaniuma pindi ambapo nitakuwa mwenye kushiriki kwenye msabaka kisha nikashindwa, na ili hadi nimefanya juhudi zilizokuwa nyingi, labda usiku sikulala au labda nimelala kidogo nikajishtua ili niweze kufanya muraja,
aya muda labda mchana nimeacha vyangu nikaanza kufanya muraja, hiyo yote kwa ajili ya kujiandalia msabaka. Na kama nafanya muraja si kwa ajili ya msabaka, juu kuna kuweza na kushindwa. Juu kama mtu anajiandaa juu ya msabaka, unaweza ukaenda na ukashindwa. Sasa kushindwa sio ndio ifikia kwa sababu ya wewe kuacha msabaka, bali ni kuzidi sasa kupambana ili na wewe uweze kuona gisi na wewe utakuwa uweza kwenye kila msabaka. Sasa kwa hiyo kiufupi tu, nikishindwa kwenye msabaka mimi siwezi nikajisikia vizuri. Siwezi nikajisikia vizuri, bali nitasikitika, lakini na hayo yote nitapata iko mafunzo ya kuweza kujiandaa zaidi ya gisi nilivyokuwa nikijiandaa ili niweze kufaulu hata kwenye miaka nyingine au kwenye misabaka iliyokuwa mingine sehemu tofauti. Shehe, kwenye jamii yetu ya Kiislamu tuna vijana wengi ambao wapendi kusoma Qurani, au unawashauri nini? Kwa kweli ushauri wangu kwa vijana wenzangu, ningeliwapendelea kuwashauri na kuwahimiza waweze kujitahidi kushikamana na kuisoma Qur'ani, sababu ndio elimu ambayo kwa kweli haina mwanzo wala haina mwisho. Waliokuwa kabla yetu waliisoma, na sisi tumekuja tumeisoma, na watakao kuja baada yetu sisi kuondoka wataendelea kuisoma mpaka siku ya kiyama. Sasa itakuwa ni aibu kwa kweli Muislamu kijana, utamwona labda amesoma masomo ya university, amesoma la kwanza mpaka university, lakini hajaweza hata kuhifadhi juzu limoja. Kwa kweli inakuwa ni aibu. Hasa mimi ushauri wangu kwa vijana, ningewashauri waweze kujitahidi insha Allah kadiri na hali, yani iwezekanavyo waweze kusoma, na wasitizami labda umri wakajiona labda ni wakubwa au labda watachekwa. Hapana, bali Qur'ani haitizami muda. Ukitia tu nia na kuanza kuisoma, wallahi Allah anafanyaga sababu zake. Juu ukiangalia katika story, ukiangalia hata masahaba walislimu hakuwa hata waislamu, lakini miongoni mwao kuna masahaba wanne ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba atakayetaka kusoma Qur'ani basi asome kwa masahaba wanne. Nao masahaba ni wenye wameslimu, hawakuwa waislamu kabla, walislimu baada ya kuislimu wakaikana Mtume akawafunza Qur'ani, nao kubwa wao mpaka gisi wamehifadhi mpaka na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasifia kwamba atakayetaka kusoma Qur'ani iliyokuwa sahihi asome kwa hawa masahaba zangu wanne. Sasa kwa hiyo mtu sijioni labda na majukumu mengi, angalau dakika kumi, angalau aya tano tano kwa kila siku, wallahi itakuwa ni jambo la kupendeza. Na vile vile ningependa kuitoa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia, yani kama vile kutushauri sisi umma wake, anasema katika hadithi, iqra'ul Qur'an, enyi umma wangu, yani sisi sasa kuanzia maswahaba kuja mpaka sisi mpaka siku hiyo ya kiyama, si yote ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema iqra'ul Qur'an, someni Qur'an, fa innahu yaati yawma al-qiyamati shafi'an li ashabi, hakika hiyo Qur'ani ambayo mnayoisoma hakika itakuja siku hiyo ya kiyama, itakuwa ni yenye kumtetea yule ambaye alikuwa akisoma wapi duniani. Wallahi ni fursa hii ju Qur'ani hii ikiwa umeisoma na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwamba anazungumza uongo bali ni kweli, sasa itakuja kukutetea hii Qur'ani, huenda ikawa ni sababu ya wewe kuingia peponi. Sasa ningependa kuwahusia vijana, wallahi msingi wa elimu zote, ziwe ni elimu za dunia, ziwe ni elimu za kidini, wakwambia Qur'ani ndo nusu ya dini, yani ndo nusu ya elimu za dini. Bimaana hizi elimu zote za kidunia zote zinaingia humu. Sasa ningependelea kuwashauri vijana kwa kweli wajitahidi, wenye kuhifadhi wahifadhi, wenye kusoma labda bado ulimi ungali mzito, hakuna aliyeanza anavijua, basi bali kila sio bali kila mmoja kati yetu, hata sisi labda mnatuona, si kwamba tulizaliwa tunavijua, bali na sisi tulisoma tumetaabika, herufi zilikuwa zinatushinda, lakini na yote tumefanya juhudi, na hivi tena bado tungali tunaendelea kufanya juhudi. Kwa hiyo insha Allah ningewashauri vijana waweze kushikamana na waweze kujitahidi angalau kwa uchache, aya tano zinatosha kwa kila siku, na Allah huenda kawafanyia wepesi na wao wakaja kuwa waliokuwa bora katika umma huyu, sababu unajua kila wakati una watu wao. Sasa si labda tunaweza tukaondoka na mashekhe wakaondoka, lakini mujtamaa wa kesho ukawa hauna wasomi, sasa itakuwa ni aibu. Kumbe kijana hata kama ni mkubwa aweze kujitahidi asome, na watoto labda kwa wazazi wenye wako na watoto waweze kuanzisha masomo wakiwa wadogo, si masomo ya kizungu sawa, lakini apenyewe asisahau masomo ya Qur'ani, hasa hasa kuhifadhisha watoto wangali wadogo ili wasiji kusumbuka wakiwa wakubwa pindi watakapotamani kuweza kusoma Qur'ani. Ndio ushauri wangu huyo kwa vijana. Haya, tunashukuru kwa kutuazima muda wako na tunakutakia kila laheri.
Kwa kweli na mimi nikushukuruni pia juu kwa kweli nimefurahia gisi mlivyotupokea na gisi mlivyotuongelesha. Na kwa mwenye kuzitoa na mimi shukrani zilizokuwa nyingi za dhati kwako pia na kwa Waislamu wote wa Muinga. Na mimi nizidi kuwatakia kheri, kila la kheri, na nizidi kuombea kwa Allah awadumishe katika harakati kama hizi za kidini ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazipenda na anadhirizia, na namuomba Allah akulipeni kila la kheri pia na nyie. Bila kupoteza wakati katika walioshindana kwenye juzu mbili, ni kwamba wanaopata zawadi kutoka mtu wa kwanza mpaka wa tano katika kila juzu. Kwa hiyo mtu wa kwanza katika juzu mbili ni Daishimie Shuaib. Daishimie Shuaib. Kumana ismiye nisa chane etu kutipata gai kwa babu mweko mwini kutihi. Kwa aroma na shige kwa na shige umetomche kapili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi tayari tuko na washiriki ambao tayari washapata zawadi. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umechukua nafasi ya ngapi? Ya tatu. Unajisikia aje? Nimesikia niko vizuri. Niko vizuri. Ni mara ya kwanza yako kushiriki kwenye mashindano? Naam. Kwa mara ya kwanza kushiriki kwenye mashindano na unachukua nafasi ya tatu, wazazi unawaambia aje? Nawashukuru sana. Nitawashukuru sana. Hii itakupa changamoto za ya kuweza kushiriki kwenye yangine mashindano? Naam. Kaneno ka mwisho ambao unaweza kuambia wa watoto wengine ambao wapendi kusoma Qur'ani, unaweza kuambia nini? Naweza kuambia waende kwa masomo yoyote kusoma Qur'ani. Sawa, shukrani mwende ukae. Akazina witwa gute? Naitwa Bachinani Abdurrahman. Abdurrahman, uno musi uvyumvisemo gute kubona ubaye ufashe ico kibanza? Numva ndyohewe cyane.
ndashimira Imana kubona mbaye muri kino kibanza. Abandi bana badakunda kwiga kwiga ikorani ubahanura iki? Ndabahanura yuko nabo bajya kwiga kwe. Ikibanza warucize? Oya, Imana niyo yari ibizi yonye. Abantu mwahiganye ubabwiye akajambo nyabaki? Ndababwiye bihangane nabo ni hanyu. Sawa, murakoze. Na urakoze. Asalamu alaykum. Waalaikum salam. Umechukua nafasi ya ngapi? Ya pili. Unajisikiaje? Niko najisikia fresh, nasikia na furaha. Sasa siku ya jana ulikuwa unachangamka, leo mbona uchangamke? Eh? Leo niko tu nazani sitakuwa emo mwenye taweza ndio maana furaha imekuwa tu imepotea ghafla. Jana uliniambia kama nafasi tano za kwanza utakuwemo. Hivi unachukua nafasi ya ngapi? Ya pili. Nafasi ya pili umeipokeaje? Nimepokea vizuri kweli. Kwa hiyo unajisikia raha sana? Sana. Kwa watoto ambao hawapendi kusoma Qur'an, unaweza kuambia nini kwa siku ya leo? Naweza nikawaambia kusoma Qur'an ni kitu kizuri sana. Na mtu ambaye alisoma Qur'an haweza akalala njaa. Mwenyezi Mungu aweza kumwaibisha hivyo. Aweza kalala njaa hivyo. Mashallah. Watu wa Bujumbura unawaambia nini? Kuambia kivipi sasa? Wewe wape neno moja kuhusu kwa furaha ambayo uko nayo. Unaweza kuambia nini? Wa Bujumbura naambia kali yake. Changamka kama jana. Watu wa Bujumbura naambia wao wana waambie basi kuhusu ushindi wa leo kwa kupinzana watu wengi sana, watu ambao walikuwa hauamini kwamba unaweza kawashinda na wengi umewashinda. Waambie kitu kamoja, watu watakupokea aje siku utafika Bujumbura? Watanipokea tu. Waniandalia vitu vizuri. Hivi unajifikiria kwamba mama na baba utakapofika Bujumbura watakupokea aje? Mama yeye mwenyewe iko hapa amefurahi kwani hata nimeweza, na baba wangu najua kama atafurahi hivyo. Kaneno kamoja kinaweza kumwambia baba mwenyewe kufika hapa, kamwambia kaneno kamoja katamu kwa kafuraha. Namwambia kama binti yake ni jasiri na ni mtu mwenye anayependa kusoma dini sana. Sawa, asante sana kwa wakati wako mimi umetupa. Sawa, asante na nyinyi. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Binti yako anaweza kuchukua nafasi nzuri sana ambayo inafurahisha. Unaichukuliaje siku ya leo? Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu juu mtoto wangu nilimsomesha kingani mdogo sana. Kwa hiyo kila siku mara nyingi anapata zawadi. Na leo nashukuru Mungu kisa amejitokeza kupata nafasi ya kupata tena zawadi na kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Hii nafasi ambayo amepata mama, ulikuwa unaitegemea? Hapana, nilikuwa siitegemei juu mashindano ni mashindano. Kushindishana ni vigumu sana na palikuwa wengine wengi, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndo ametaka. Binti yako amefurahi sana. Afu wewe kimwe kwenye moyo wako unajisikiaje? Na mimi nafurahi sana tena sana kabisa. Ametuambia kama mzee hakufika hapa. Kanuni ambayo kazuri anaweza kumwambia mzee kuhusu ushindi wa mtoto wetu leo? Mimi naweza nikamwambia azidishe kumwombea dua mtoto wake. Kwa gisi tumemlelea kusoma kitabu cha Allah, tuzidishe sisi wazazi kumwombea dua na yeye ajisikie vizuri gisi mtoto wake anaenda na inukia vizuri. Mashallah. Afu mama, tusikuchoshi. Tunashukuru sana. Haya, na mimi nimeshukuru. Mungu awabariki.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umepata nafasi ya ngapi? Nimepata nafasi ya mtu wa nne. Hii nafasi ulikuwa unaitegemea? Kwa kweli nilikuwa hata sina sijifikiri kama nitaweza nikatoka wa nne, maana juzu tano watu wengi, yani kila mtu alisoma vizuri sana. Mimi alhamdulillah, lakini acha niseme alhamdulillah, maana sitegemei kama nitaweza kutoka wa nne. Unajisikia aje kwa siku ya leo? Okay, niko na furaha, sijui niseme aje, ila alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa kunichagua mimi kwa wa nne. Namshukuru pia mwalimu wangu, mwalimu Zura, Mungu amlipe heri. Nashukuru yani watu wote, uongozi wote wa madrasa Tul Hikma Bujumbura ambao walikuwa wanatusupport. Kwa kweli alhamdulillah. Poa, asante sana. Nashukuru. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali? Safi. Umechukua nafasi ngapi? Ya pili. Unajisikiaje? Vizuri. Hii nafasi ulikuwa unaitegemea? Hapana, tulikuwa watu wengi sana. Sikukuwa nategemea kama naweza nikatoka wa pili. Unajisikiaje? Safi tu. Safi. Wazazi unaambiaje? Wazazi wamenifundisha vizuri na wamenifundisha vizuri. Nikajua Qur'ani hivi, nimejitahidi, nimetoka wa pili. Hii zawadi ya leo unaichukuliaje? Inakufurahisha mpaka wapi? Imenifurahisha sana sana tu. Nimesoma sana, nikafanya juhudi, njo zawadi inanifurahisha tena kwa ajili ya Allah. Unafikiria kwamba hii zawadi itakuongezea nguvu ya kuweza kusoma Qur'ani? Itaniongezea bidii na nguvu pia. Itaniongezea bidii na nguvu. Watu wa nyumbani unawaambia aje, wakupokee aje? Kama vile mgeni